Leo ni tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka ni 2025. Bwana, nimekuja hapa kwa mchambuzi wa boli kuzungumza naye machache kuhusiana na mambo ya kisoka, mambo yanayojiri katika ligi kuu Tanzania bara, na leo tunamzungumzia mchezaji mpya katika klabu ya Young Africans ambaye ni Ikangalombo. Yeye anasemaje? Kiwango kiko vipi tangu alipoanza kucheza? Bwana, mambo vipi brother Master? Shwari. Vizuri. Nipo vizuri hapa. Mambo yanaenda? Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Leo ni nienda chungu cha 12. Cha 12. Tarehe 13 leo, Ramadhani ya 12. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Bwana, sawa. Tuachane na mambo ya Ramadhani, tuje tuzungumze masuala ya kisoka. Umeonaje kiwango cha Ikangalombo tangu alipoanza kucheza kwenye ligi, lakini tumeona jana kwenye CRDB Bank Federation Cup amecheza. Sasa umeonaje? Tuna Yanga wana mtu Jonathan Ikangalombo ni mchezaji bado, ujue hajapata game time ya kutosha kuweza kuona ana nini zaidi, lakini kwa kaliba mchezaji wa kimataifa, ukimwona tu the way anavyokuwa na mali, anavyopokea, anavyoachia na unavyomwona uwanjani mtindo yake, unajua kama yaliyomo yamo hayapo. Lakini kwa Jonathan, mimi binafsi siku ya kwanza tu niligundua, nahisi ana kitu, lakini pamoja bado hajafanya yale pengine ambayo Yanga walishawishika kumsajili. Lakini kwa mtazamo kama mchambuzi, kama mbobevu katika mchezo wa mpira wa miguu, naona ana kitu. Cha msingi zaidi ni kuvumilia, kumpa nafasi, kumpa muda zaidi, kwa sababu muda mrefu kidogo hajacheza, anaingia sasa hivi katika system. Hata mwalimu aliyopita Ramovic alisema kwamba bado hajawa na match fitness, ndio maana, lakini pamoja kuwa na maneno mengine kuhusiana na usajili wake. Lakini kiukweli mimi mtazamo wangu, jicho langu la kisoka, nimeona ana kitu, na nadhani kwa msimu ujao kama atasalia Young Africa na atatumika ipasavyo kwa kipindi kidogo kilichosalia, anaweza kaongeza kitu kikubwa sana kwa Yanga, hasa katika safu ya ushambuliaji wakitokea pembeni, kwa sababu unaona ana kasi, ana akili ya mpira, ana jicho na ana control. Kwa hiyo of course ni binafsi nasema na mtemu kwamba ana kitu. Wengine wakawa wanasema kwamba labda akikaa katikati, kwa sababu kuna namna hivyo alikuwa anaingia kati pale kucheza, wakaona kama na kitu. Mashabiki hao sasa wanasema kwamba labda kocha akimpa nafasi akiingia kati anaweza kufanya makubwa zaidi. Hayo ni maamuzi ya mwalimu, na pengine mwalimu ataona jinsi gani kumtumia na nafasi gani. Lakini mimi kwa jicho langu naona kutokana na kasi yake, akitokea pembeni anakuwa mtamu zaidi, kwa sababu Young Africa wana watu. Kwa mfano pembeni kuna Pakome, pembeni kuna Mzengeli, hao wote ni viungo midfield ambao wanatokea pembeni, lakini ukiangalia kasi yao tofauti na huyu Jonathan, sababu wanapofanya transition ya kuhama kutoka kama wameshambuliwa, wamepora mpira, sasa wanahamaji kutoka golini kwao kwenda golini kwa adui, wakipiga counter attack. Kuna mtu mmoja pale ana delay, yani wachezaji wao hawana kasi sana. Kwa mfano Pakome hana kasi sana, lakini ni mahiri sana akiwa na mpira mguuni, ana dribble vizuri, lakini kwa kidogo polepole. Tofauti na huyo ana uwezo wa kukimbia, kama unamkumbuka Tuisila Kisinda the way akivyokimbia, lakini huyu naona kidogo ana kitu kidogo zaidi ya Kisinda, kwa yani namaanisha Kisinda anataka kukimbia akasahau mpira au mpira mpaka kamaliza uwanja, lakini huyu naona ana kitu, maana kwamba akikimbia anakimbia na mpira, na kwa hiyo naona ana kitu. Tumsubiri, pengine anapopata nafasi zaidi anaweza akaonufaisha Yanga. Na mimi binafsi ushauri wangu, kama ningekuwa mshauri, nasema akitokea pembeni anakuwa hatari kuliko katikati. Katikati labda akafanya vizuri, pengine anaweza ni sehemu nyingine ambayo yeye anafanya vizuri, lakini akitokea pembeni kutokana na ile speed yake atanufaika na hilo. Ambao kwa mfano kushoto akiwa beki yule Boka, akiwa na yeye speed itakuwa kubwa sana kwa upande wa kushoto. Tumeona goli ambalo jana amefungwa Michel, tunasema kwamba benchi ndio limesababisha mpaka goli kama ile kuweza kufungwa. Ukitazama hatua ambazo aliyefunga goli na golikipa ilipokuwa, watu wanajiuliza maswali kwamba benchi linawaharibu wachezaji wetu wa Tanzania. Jibu ni hapana. Kwanza unajua nature ya golikipa, hata huko tunakotazama tunakojifunza katika mpira, wenzetu wamepiga hatua kubwa Ulaya na kwingineko, sehemu ambayo haifanyi mabadiliko ni golikipa kabisa.
kila siku utamwona, yani ni mechi zile chache chache ambazo pengine hazina umuhimu kihivyo, ndio wanapata magolikipa namba 2 au wasaidizi. Lakini hata hivyo katika mechi kwa mfano Ulaya, ukiangalia ligi kuu almost mechi zote anataka golikipa huyo, labda awe ana adhabu au awe majeruhi, lakini katika hali ya kawaida anataka huyo. Ila mechi zile ndogo ndogo za vikombe, hasa mechi za kwanza, ndio ataanza golikipa mwingine namba 2. Yani uwezo kumfanya mabadiliko kwa Foleja, kumfanya mabadiliko kwa golikipa. Kwa hiyo kwa hapa ukimwona Yanga anacheza Diarra kila siku, Diarra wala si kitu cha ajabu. Hizi mechi za vikombe tunaona anacheza magolikipa wengine. Na wakati fulani hivi Diarra alikuwa amepata majeraha, alikuwa nje katika kama mechi 4 mechi ngapi, alicheza yule Abubakar Komeni, kacheza huyu Abutwalib Msheli. Hii ndio situation ilivyokuwa. Lakini tukirejea katika goli la jana, kama unaangalia kwa jicho la haraka au utaweza kumlaumu Msheli. Mimi kuna mambo mawili ambayo nakupa homework wewe na unaitazama. Hebu rudi tena katika lile goli. Kwanza msifie mpigaji. Unajua mpira ni kupiga. Amejaribu na majaribio yake yamefaulu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, angalia ile movement ya mpira. Ule mpira umehama. Juzi hapa tulikuwa tunaangalia FA. Mwalimu wa Arsenal alilalamika kuhusiana na mpira. Mwalimu wa Pep Guardiola pia alilalamika kuhusiana na mpira. Kama unakumbuka World Cup 2010 kuna mpira inaitwa Blani, nao pia alikuwa analalamikiwa. Ule mpira ulivyopiga ulihama. Ulimfuata ukahama, tena uhama kwa kasi kubwa. Ndio maana Msheli, mimi binafsi sio utetezi, lakini ndio maana naona Msheli alishinda timing ya kucheza ule mpira. Kama ungeenda straight kama ulivyopigwa, nadhani Msheli angeucheza ule mpira. Kauangalie tena kwa ile shoot iliyopigwa. Ilikuwa shoot kali, lakini sio kali kihivi, lakini ule mpira ulihama. Ulienda kama unamfuata afu ukakimbia kwa haraka kwenda pembeni. Ndio maana Msheli, unajua mpira unavyopiga, mpigaji anapopiga golikipa anaupima ule mpira. Kutokana na kasi yake na kimo cha mpira na ujio ule mpira. Anajua kabisa huu sio wa kuudaka, huu wa kuweka daraja, huu wa kucheza.